Yes, pale ambapo tunaona timu zetu zinafanya uwekezaji mkubwa, basi ni jambo letu binafsi kufurahia kama sisi waamini mashabiki wa timu fulani. Tumeshuhudia yefu unyono uwanja wao pale mitaa ya Mbeya, bora wao umekuwa uko fresh kulikweli. Wanajiita kwamba wazee wa Mbarali, uwanja wao uko bora kulikweli. Uwanja wa Dar es Salaam Africans, nikwambie taarifa ikufikie, na kilichonifikia hapa studio nikasema kwamba lazima nikizungumzie kwa urefu na kwa upana. By the way, nimekuwa ni full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, nikasema kwamba lazima tuzungumze, tuleke kwa sawa kabisa, and then tuwe full updates, and then tuleke kuwa very good kwa kweli. Basi tumepata taarifa kubwa ambayo swala zima la uwanja wa Yanga Arena kujengwa, ambapo katika dimba la Jangwani, amini mitaa Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, ilipo makao makuu ya Dar es Salaam Yanga Africans, ambapo kumbuka mizero mwaka 1935 ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na status kubwa sana katika dark jamii, na imekuwa kihapa this time around. Tunafahamu kabisa makubwa ambayo wameyafanya msimu uliopita, nikizungumzia msimu 2022 2023, basi umekuwa umethiriki, umekuwa ni full package ya stories ambayo imehapa this time around, na wamevuna milioni 17. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga uko fresh kabisa. Nimekuwa nikiwapa big up kulikweli kwa kitu ambacho wamekifanya. Dhahiri shahiri kabisa ni wazi kwamba wamefanya makubwa sana katika mwaka huu 2023 2024 kumchukua kocha mpya Miguel Gamondi kutokea Argentina. Tunafahamu kabisa ubora wake uko fresh kabisa. By the way, nimekuwa nikikupa full update kuanzia asubuhi saa 12 tumekuwa tukizungumza swala zima la Manara, kwamba sio Yanga tena, lakini pia uwanja kukamilika wa Dar es Salaam Yanga Africans, wanamuita Yanga Arena, ambapo atapatikana pale mitaa Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Wengi wametamani kujua pengine uwanja huo ukoje na huko katika hali ipi haswa. Of course niko na full update ambayo imetrend sana, na niko na kiasi ambacho kimetumika uwanja huo kujengewa katika mitaa pale Jangwani. Ni uwanja ambao unakadiriwa kuingiza watu 15,000 ama 18,000, ambapo uwanja ni specials kabisa kwa mashabiki, lakini pia huenda kutumika kwa timu mbalimbali mitaa pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, endapo wataomba. By the way, ukiwa na uwanja ambao utakuwa umekidhi vigezo ambavyo utakuwa uko fresh, basi inakuwa ni dhahiri shahiri kabisa watakuwa na shida kutafuta viwanja ama kukodi uwanja. Tuchukulia labda Azam Complex jijini Dar es Salaam Tanzania, basi watakuwa na uwanja wao binafsi kabisa ambao utakuwa ni very impactful, lakini pia kufanya mazoezi kwa klabu bingwa kihistoria. Kumbuka ni jambo lao la ndoto toka kitambo, imekuwa ni ndoto zao kutafuta uwanja ambao utakuwa umekizi vigezo na utakuwa uko fresh kabisa. Tunafahamu kabisa Yanga tunasema kwamba hawana jambo dogo tu, tumeshuhudia mengi ambayo binafsi wameyafanya ni makubwa ya mithiriki. Na ukizungumzia msimu uliopita 2022 2023, kitu ambacho wamekifanya ni kuvuka mpaka boda. Tunafahamu kabisa ubora wao umekuwa uko fresh kabisa, umekuwa uko good kabisa kamiligado. Tumeshuhudia mwanzo mwenga kile ambacho wamekifanya ni dhahiri shahiri kabisa kimekuwa ni very patriotic. By the way, tumeshuhudia kitu ambacho wamekifanya Yanga kiko fresh kabisa. Jua kizungumzia timu ambayo imefanya vizuri na kupeperusha bendera kipa sababu siko kuzungumzia Yanga Dar es Salaam Yanga Africans, hapo makao makuu hapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Wamefanya makubwa, wameweza kufika finali katika kombe la shirikisho Afrika, nikizungumza kombe la Afrika, ambapo wamefanya vizuri. Nadhani nikasema kwamba ni wape kongole kwa makubwa ambayo wameyafanya amithiriki. By the way, sasa wanasema kwamba wakiamua kufanya jambo basi wanalifanyika. Kumbuka wamevuna milioni 17.8 katika kombe la shirikisho binafsi na kushirikiana na kampuni mbalimbali, kizungumzia jembe Jesimaya. Imekuwa ni full update ambayo imehappen this time around. By the way, na hapo umemuuza Fiston Mayele kwa bilioni 2, sio mchezo kwa kweli. Bwana Fiston Mayele kuuzwa Warabuni ni miongoni mwa washambuliaji ambao wamekuwa na status kubwa kwa kweli. Yote hizo ni mchango wa kutaka yale ambayo wameyaweka ama wameyadhamilia, ni kuhakikisha kwamba lazima watafanya makubwa. Na unajua Yanga wakiamua kudhamilia kitu fulani baada ya kufanya shui, basi itafanyika tu kwa uwezo wa Mungu, kutokana na ile ambalo wanaliamini kila kukicha. Kuzungumzia hata rais ambaye amekuwa akiwa ni mturivu, lakini pia amekuwa yuko mwelevu, ni rais wa
klabu ya Dar es Salaam Young Africans wana injury side amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kisupport Yanga kwa kubwa, kwa sababu ile kiongozi mkubwa ambaye amehakikisha kwamba ile mono ambao ameiweka basi ni kufuka mpaka boda. By the way, nikijaribu kufuatilia full stories ambayo ime happen kwa siku ya nyuma katika mono ya uwanja, niko nitafute habari hapo ambayo nikusomea mwanzo mengi ambao pengine walikuwa na maono yapi haswa. Nikianza hapa zamani kidogo kwa mwaka 2022 mwaka jana, klabu ya Yanga msimu wa 2022-2023 imeingiza jumla ya shilingi bilioni 17.8 kama nilivyowaambapo nimekwambia, kutokana na mapato mbalimbali ikiwemo udhamini wao kutoka makampuni ya Sport Pesa, Azam Media Limited, Aya, GSM Group, Jembe, Energy, CLDB Bank, UNICEF, Smile and Lobby Arc. Hayo yamesemwa na rais wa Yanga mwandishi Els Saidi katika mkutano mkuu wa mwaka klabu uliofanyika ukumbi wa kimataifa wa mkutano wa Julius Nyerere Gymkhana jijini Dar es Salaam. Els amesema katika fedha hizo matumizi ya klabu yamemua bilioni 17.3, maana yake faida ambayo wamevuna kutoka kwa wadhamini ni shilingi milioni 500. Aidha, rais Els amesema msimu wa 2022-2023 klabu pia imevuna kiasi cha bilioni 3.5 kutokana na zawadi za ushiriki wao kwenye mashindano mbalimbali, na kwamba kwa msimu ujao bajeti ya matumizi itakuwa ni zaidi ya bilioni 20, pamoja na kutoa ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara na kombe la shirikisho la soka Tanzania NTFF maarufu kama Azam Sport Federation Cup in ASFC. Yanga ilishika nafasi ya pili ya kombe la shirikisho Afrika. Rais Els amesema uongozi wake umedhamiria kujenga uwanja wa kisasa katika makao makuu ya klabu Jangwani, ambapo utakuwa na uwezo wa kuingiza watu 15,000 hadi 18,000 kama ndivyo ambavyo nimeshakosha kukupa maono toka mwanzo kabisa mwanzo mwenga. Sasa nanukuu kilicho zungumzo kasema, katika uongozi wangu mimi na wenzangu atutamaliza muda wetu mpaka tumalize ujenzi huu wa uwanja, amesema rais. Katika mkutano huo amewatambulisha wajumbe wapya wa baraza la wadhamini wa Yanga wakiongozwa na mjane wa rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa kwanza wa bara mapinduzi marehemu Abedi Amani Karume, mama Fatuma Karume. Wajumbe wengine ni waziri wa nchi ofisi ya rais utumishi na wa umma na utawala bora, na mbunge wa Newala Captain mstaafu George Mkuchika, waziri wa fedha na mpango wa bunge la Ilam bunge mpango na mbunge wa Ilamba Magharibi Dr. Miguel Mchemba, mbunge wa Kinondoni Tarimba Abbas na naibu waziri wa kilimo na mbunge wa Dodoma mjini Anton Mvunde. Sasa imekuwa ni full update ambayo imekamilika. By the way, leo rasmi wametumia bilioni 10 kutengeza uwanja huo. Rasmi uwanja umekamilika. Amethibitisha Ali Shabani Kamwe. Naitwa Presenter Richie. Subscribe kwa wingi.